Aya, asanteni sana. Asante, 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 asante. Kwa sababu ya muda, vijana ria, vijana ra, wazee timim, wazee tialala, warembo ha, wa mama mne. Wewe ni mama unapiga mne. Asanteni sana. Kitu ya kwanza nataka ni shukuru seneta wetu Olekina wa Masai mlizaa ndume kweli. Huyu mwanaume ukienda kule Nairobi, Olekina. Ukienda Central, Olekina. Ukienda Western, Olekina. Ukienda Coast, Olekina. Ukienda Nyanza, Olekina. Na ukienda Northeastern, Olekina. Na ukienda Eastern, huyu ni ndume kamili na tutamenyana na wale watu hapa mbele. Jambo la pili kabisa, huyu anajua vita kabisa. Jambo la pili, mimi najua hapa Kenya kuna shida sana. Vijana wako hapa, vijana wako njaa. Kijana anaweza tamani kufa, lakini kijana hana hata pesa ya kununua kamba ya kujinyonga nayo. Na hao vijana na hao wamama na hao wazee wana njaa sana. Saizi bei ya unga iko wapi? Bei ya unga iko juu kushinda hata bei ya sufuria. Sasa unashindwa hata ukinunua sufuria, utapata unga wapi ya kupika ugali? Jambo nyingine, saa zile mtoto hapa apelekwe shule pale State House, wameshatoa 50 billion mpaka saizi wanatumia kama hao wenyewe. Saa zile wanyama wanakufa hapa kwa sababu ya njaa, Rigathi kule State House anachukua 1.5 billion ananunulia bibi marinda. Na bibi yake alisema hezi vaa hiyo rinda expensive hivyo. Kwa hivyo hiyo ni upuzi, si upuzi. Saa zile binadamu wanakufa hapa kwa sababu ya njaa, hao wanaenda wakijigambagamba kila mahali. Moyo alipochukua kutoka Kenyatta, aliongea juu ya Kenyatta vibaya. Kibaki alipochukua kutoka Moi, aliongea juu ya Moi. Uhuru alipochukua kutoka Kibaki, aliongea juu ya Kibaki. Hawa walipoiba kura yetu, saa hizi kila mahali mtu ambaye wanaongea juu yake ni nani? Ni baba. Kwani hao watu ni LGBTQ? Kwani hao watu wanapiga nyuma ya watu? Mbona saa yote baba? Na mwisho, nataka niongee juu ya maaskari wetu, polisi wetu. Sisi tumeamua, mpende msipende, tunaenda maandamano. Mlie msilie, tunaenda maandamano. Mtoe vita msitoe vita, tunaenda maandamano. Na polisi